kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Wacha nikwambie kitu, ukitaka kutembea na Mungu kikamilifu, ni sharti uwe na ujasiri. Sijui kama naweza kusema hivyo kwa njia rahisi na wazi kushinda hiyo. Tunahitaji kuwa na ujasiri na tunahitaji kuwa na azma kubwa na tuseme sitakuwa Mkristo duni aliyeshindwa na mwenye kunungunika. Nitatembea na Mungu kikamilifu na ikiwa nitakuwa Mkristo, nitakuwa Mkristo halisi. Nitasimama imara kwa ajili ya Mungu na nitawasaidia watu wengine. Niko hapa kuwasaidia watu wengine. Mtashangaa kabisa kama mgejua baadhi ya mambo ambayo viongozi wenu wanapitia. Wakiwa katika harakati za kuwahudumia, hamjui kabisa kile wanachopitia. Kwa hivyo, kwanza kabisa hebu tusome maandiko kadhaa kisha nitawaambia baadhi ya mambo yaliyonipata. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 na 8. Na kuambia niliishi miaka mingi nikiwa kile ninachoita Mkristo wa juu chini. Juu wakati hali zangu zilikuwa juu chini, wakati hali zangu zilikuwa chini, juu na chini, juu na chini, juu na chini. Na unapochoshwa na hali hiyo, unaanza kutaka kuwa imara katika maisha yako. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, vinavyostahili, vyenye thamani. Kila mtu aseme napigana. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Nimeishikilia kwa dhati. Baada ya hayo, nimewekewa taji ya haki kwa ajili ya kuwa muadilifu mbele za Mungu na kutenda mema ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile kuu. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Je, niwaambie jambo, Yesu anarudi. Na mwishoni mwa mwaka uliopita niliamua kwamba nahitaji kufundisha zaidi kuhusu kuishi kwa mtazamo wa uzima wa milele badala ya kuishi kwa wakati naoishi kwa sasa. Je, unajua jinsi maisha yetu yalivyo mafupi yakilinganishwa na uzima wa milele? Sisi tutaishi milele. Basi, kuna hasara gani mambo yasipoenda ninavyotaka nikiwa hapa? Kuna hasara gani ikiwa sitapata kila kitu ninachotaka nikiwa ningali hapa? Katika Ibrania 11 tunaita mlango huo mlango wa watu mashuhuri katika imani. Na mlango huu unazungumzia watu mashuhuri, wanaume kwa wanawake, walifanya hiki na kile kwa imani na hiki na kile kwa imani na kile kwa imani. Lakini inafikia mahali fulani ambapo napapenda sana. Na inasema na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. Na unajua nini? Kitu cha muhimu zaidi si kwamba nipate kile ninachotaka. Cha muhimu ni kwamba nienende katika imani. Kwamba niendelee kumtumainia Mungu. Kwamba niendelee kusema mambo mema kuhusu Mungu. Unajua nini? Cha muhimu si sisi. Si. Alisema nimepigana vita vilivyo vizuri na nasubiri kuja kwake. Na sasa nimeona maandiko mengi sana katika Biblia. Ni jambo la ajabu wakati Mungu anakuongoza. Nimeona maandiko mengi sana ambapo watu wanahimizwa kufanya hiki au kile kwa sababu Bwana yukaribu kuja. Kuna mahali ambapo Paulo alisema ishini pasipo na ubinafsi kwa kuwa Bwana yukaribu kuja. Kwa hivyo hatupaswi kungoja mpaka tarumbeta ilie kisha tuanze kujitayarisha kwa haraka. Tunapaswa kuishi tukiwa tayari. Na basi hiyo inamaanisha tumtafute Mungu kwa dhati kila siku ya maisha yetu. Na sisimka sana kwa ajili ya kuona watu wanaokomaa na kukua katika Mungu, watu ambao wanakimbia mbio zao na kuwa baraka kwa watu wengine bila kujali kile kinachoendelea maishani mwao. Sasa hebu tuangazie Matendo ya Mitume mlango wa 20 kuanzia mstari wa 22. Basi kuanzia mstari wa 22 Paulo
anasema, basi sasa angalieni na shika njia kwenda Yerusalemu hali nimefungwa rohoni nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Sasa unajua sipendi kusema hivi, lakini je, tuna Wakristo wenye nguvu wa aina hiyo leo ambao wanaweza kusema sijali kile kitakachonipata. Mungu anasema niende nami nitaenda. Unaona, naamini tunahitaji kuwa na nguvu zaidi. Tunahitaji kuwa na azma kubwa zaidi ya kumaliza mbio zetu na kwamba kamwe hatutakata tamaa. Paulo alisema Roho Mtakatifu ananinenea kwamba ni sharti nifanye hivyo. Lakini siyahesabu maisha yangu, na napenda mstari huu, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa nyinyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Paulo alijua kwamba alikuwa karibu kufa, lakini bado alisema nitamaliza mbio yangu, nitaendelea kutekeleza kile ninachopaswa kutekeleza mpaka nivute pumzi yangu ya mwisho. Sasa Mungu hataki tuache mambo madogo madogo yatusumbue na kutufadhaisha kila wakati. Paulo alisema mambo kadhaa ya kusisimua, hata aliwaambia watu katika Wakorintho wa kwanza 7 kwamba basi naona hili kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vema mtu akae kama alivyo. Je, umefungwa kwa mke usitake kufunguliwa, umefunguliwa usitafute mke? Ni jambo la kuchekesha sana. Ni sharti huu. Sitaki kuchukua muda wa kuzungumzia hayo usiku wa leo kwa sababu nataka kuzingatia mambo mengine. Lakini ni kana kwamba Paulo alikuwa anasema, unajua ndoa si mbaya, lakini tafadhali elewa kwamba unapopata mume au mke itakubidi ushughulikie mambo mengine ambayo hungeyashughulikia. Na mtazamo wote wa Paulo ulikuwa kwamba Bwana anakuja. Alifikiri Yesu atarudi, unajua, baada ya siku kadhaa. Na basi ikiwa alihisi hivyo wakati huo, sisi tunapaswa kuwa na mtazamo upi wakati huu? Sijui anarudi lini hasa, lakini najua ni karibu zaidi kuliko wakati wa Paulo. Na najua kwamba kadri siku zinavyoendelea kupita, inakuwa karibu zaidi kuliko siku iliyopita. Na hata tukiwa tumeketi hapa usiku wa leo, tarumbeta inaweza kulia, atagawanya mbingu ya mashariki, wafu watafufuka kutoka ardhini na tutapaa juu angani na kukutana naye. Hallelujah! Na huo ndio wakati utafurahi kwamba huku kata tamaa. Lakini tunapaswa kuishi kana kwamba siku hiyo itafika baada ya saa moja. Au pengine kesho asubuhi. Tusije tukawa kama wale wanawali wapumbavu ambao walingoja mpaka bwana arusi alipowasili ndipo wakaanza kujitayarisha kumpokea. Na bila shaka sizungumzi na nyinyi peke yenu, nazungumza na watu kote duniani. Na nitawaambia kitu, uko hapa kanisani usiku wa leo, kwa hivyo huende uko tayari kutekeleza mambo haya ninayozungumzia. Lakini kuna watu kote duniani ambao wanasema, eh? Eti nini? Dunia inahitaji kusaidiwa sana. Na inahitaji neno la Mungu. Watu wengi sana kamwe hawawezi kwenda kanisani, lakini wote hutazama runinga. Yamkini hawataamua kutazama kipindi changu kwa kukusudia, lakini nikitia bidii zaidi watajipata na kitazama. Sawa. Sasa hii hapa ni orodha yangu ya wiki 8. Mtacheka kidogo, lakini ni kitu cha kusisimua. Kuna vitu 33 vilivyonipata katika kipindi cha wiki 8. Vitu 33. Kwanza kabisa, nilijeruhi mgongo wangu katika ukumbi wa mazoezi. Maji yalivuja kutoka kwenye kifaa changu cha unyevu na yakaharibu mbao ya meza yangu. Nilivunja kucha yangu, ambayo ni tukio la kusikitisha sana kwangu. Tunawacha hayo. Nilijeruhi kifundo changu cha mkono wangu na kikaumia sana. Nilisahau mkoba wangu ndani ya ndege. Hii ni kabla mamangu afariki. Nilipigiwa simu na nyumba ya wazee kuhusu mamangu
mara mbili ndani ya wiki moja. Na nilikuwa nimeenda mbali na bila shaka sikuweza kufanya kitu chochote. Nilijaribu kutafuta mtu ashughulikie jambo hilo. Niliandika mgongo wangu bado unauma. Nilijeruhi mkono wangu nilipokuwa najaribu kunyosha mgongo wangu ili kupunguza maumivu. Sasa kifundo cha mkono wangu unauma, mgongo wangu unauma, na napigiwa simu na nyumba ya wazee. Nilipigiwa simu tena na nyumba ya wazee kuhusu mamangu. Nilimwaga kinywaji chekundu cha vitamini kwenye kochi nyeupe. Deva alipiga mpira wa golfu na ukavunja dirisha katika uwanja kucheza golfu. Niliamka katikati ya usiku mmoja, nikafikiri nazungumza na Dev, kumbe nilikuwa nazungumza na Pilo. Ilinibidi nitumie pesa ambazo sikuwa nimepanga kutumia kununua kochi nyingine ili chukue nafasi ya ile niliyoharibu. Kidole changu cha mguu kilinaswa na chupi yangu nilipokuwa najaribu kuivaa. Kidole changu kidogo cha mguu kilinaswa na nilirukaruka lakini sikuweza kuinasua. Na hatimaye nilipoweza kukinasua kutoka kwenye chupi yangu, nilijeruhi kidole hicho na kikavimba, kikageuka cheusi na samawati. Na sasa inaonekana kidole hicho kimevunjika, kifundo changu cha mkono kinauma, mgongo wangu unauma, mkono wangu unauma kwa ajili ya kujaribu kunyosha mgongo wangu, na najaribu kuandika kitabu, kuhubiri katika makongamano na katika runinga. Ndiyo, mnaweza kucheka, lakini ilinibidi nimwambie shangazi yangu mwenye umri wa miaka 86 ambaye hujitegemea sana kwamba hawezi kuendesha gari tena. Hakukubaliana na mimi. Ilinibidi nimnunulie mamangu runinga mpya iliyokuja pamoja na kifaa cha kumwezesha kusikia sauti ya runinga vizuri, lakini hakuweza kuvaa kifaa hicho nilichomnunulia kwa sababu kilimtatiza. Hakuweza kusikia vizuri, kwa hivyo ilibidi nimnunulie kifaa cha kumwezesha kusikia vizuri, lakini hakuweza kukivaa kwa sababu nacho pia kilimtatiza. Nilimnunulia miwani mpya ya dola 350. Tunafikiri alizitupa ndani ya pipa kwa sababu hatujaziona tena. Maji yetu yalikatwa kwa saa 24. Shangazi yangu alishikwa na vipele karibu na macho yake na ikabidi tuende kwa daktari wa macho. Nilijipata katika hali ambayo sikuwa natarajia na mfanyakazi wangu mmoja. Deva alifanyiwa upasuaji mgongoni, kwa hivyo hakuweza kwenda Indonesia pamoja nami. Kwa hivyo nilisafiri kwa ndege kwa 47 ndani ya siku 7 kwenda Indonesia na kurudi. Na nilipokuwa huko nikinuia kufanya mkutano mkubwa ambao tulikuwa tumepanga kwa mwaka mmoja, mji ulifurika. Je, tumeanza kufurahi au vipi? Karibuni kwa kipindi cha furahia maisha ya kila siku. Natumai sana kwamba mtafurahia kipindi hiki leo. Wakati nina kidole kilichovunjika na jeraha la mkono na la mgongo. Sasa hata nazungumza na Pilo usiku. Oh, na hata bado hamjasikia kile kilicho kizuri zaidi. Na wakati hayo yote yalikuwa yakitokea, ilibidi shangazi yangu aende hospitalini, alikuwa na pneumonia. Saa 3 baada ya kufika nyumbani kutoka Indonesia baada ya kusafiri kwa ndege kwa 47, nilipokea simu kwamba nilihitajika kwenda kumchukua shangazi yangu kutoka hospitalini saa 8 asubuhi. Kisha nikawa na tatizo lingine na mfanyakazi wangu, tovuti yetu ilipotea kwa siku 2, simu ziliacha kufanya kazi ofisini. Niligonga kidole changu kingine kwenye mguu wa kochi. Nilimwaga boksi nzima ya biskuti kwenye sakafu ya store. Ilinibidi nimwambie shangazi yangu anahitaji kwenda kuishi katika nyumba ya wazee. Hakuweza kuishi nyumbani kwake tena. Nilipata maradhi ya tumbo baada ya kutoka Indonesia. Vingora vya moto vilikuwa vinafanywa majaribio usiku nzima katika hoteli niliyokuwa nakaa. Na mwisho lakini si jambo dogo, niliamua kwenda kukanda mwili ili nipumzike. Nilienda huko na nikaingia ndani ya chumba cha kubadilisha nguo, nikabadilisha nguo. Nilikandwa mwili, nikarudi na nikapata suruali yangu ndefu haipo. Sasa nilikuwa nimevaa blauzi yangu na nikaona kwamba kuna kitu nakosa. Basi nikaanza kutafuta suruali yangu kila mahali, sikuweza kuipata mahali popote. Na nikafikiri basi kuna mtu ameiba suruali yangu kutoka kwenye kabati. Basi sasa siwezi kwenda nyumbani. Sawa, na sasa mimi huyu hapa. Na unajua watu wanajua mimi ni nani. Kwa hivyo sikutaka kuenda sehemu ya mapokezi na niseme nimepoteza suruali yangu.
lakini nilikuwa na uamuzi wa kufanya. Basi nilivalia joho na nikaenda sehemu ya mapokezi na nikasema nimepoteza surale yangu. Na walisema samahani eti nini? Na nikasema nimepoteza surale yangu. Basi wakamtuma mtu huko na wakapekua nguo zote, walipekua kabati zote, lakini hawakupata surale yangu. Basi walisema, unajua Madam Maya, tungependa kukupatia surale nyingine, lakini itakubidi upitie sebule ya hoteli ili ufike katika duka la bidhaa. Sawa, sasa hayo naambiwa katika hoteli nzuri kweli. Basi nikapita sebule ya hoteli. Unajua jinsi ambavyo mtu huonekana akitoka kukandwa, nywele huwa zimetimuka. Na nimevalia joho huku nikisema ujambo. Oh, ujambo. Hapo dukani waliniambia, ndio tayari tumepigiwa simu kukuhusu. Nikasema ndio, hakika mepigiwa simu. Basi walinipa suruale na nikaenda nyumbani nikiwa nimeivalia. Kisha walinipigia simu baadaye na wakasema, tumepata suruale yako. Unajua ilikuwa wapi? Nilikuwa nimeiweka kwenye kiti badala ya kuiweka ndani ya kabati. Basi kuna mtu aliichukua na kuipeleka sehemu ya mapokezi, na wakati huo wote ilikuwa juu ya meza. Lakini mwanamke aliyekuwa hapo aliifunika na kitabu chake cha kupanga mikutano. Sasa sijui kama Mungu anafikiri mambo hayo ni ya kuchekesha au kumburudisha. Lakini nilikuwa nasema, mambo gani haya Mungu? Nina shughuli za kufanya. Kwa hivyo nataka tu mjue kwamba kila asubuhi ninaposema furahia maisha yako ya kila siku, kuna uwezekano kwamba mimi sifurahii siku yangu. Jamani, Mungu apewe sifa. Huu mkutano huu yamkini umefikia tamati, sijui kama nitakuwa nao tena. Unajua, nahisi kuvutiwa sana na swala la kuambia watu tuwe Wakristo halisi. Unajua nini? Utapitia hali ngumu. Lakini hatupasi kuanza kusema, sielewi kwa nini napitia haya, sielewi. Basi, mbona usiyapitia? Mbona ni sawa kama ni mtu mwingine ndiye anayapitia? Mbona kama ni mtu mwingine, basi unasema mtumainie Mungu. Lakini kama ni wewe unasambaratika. Wakati hujui kile unachopaswa kufanya, endelea kufanya kile unachojua kufanya. Simama na uombe, kiri neno la Mungu, nenda kazini, nenda kanisani, timiza ahadi zako, lipia gharama zako, kuwa mkarimu kwa watu, onyesha upendo, enenda katika upendo. Na ikiwa kweli unataka kumgadhabisha shetani, yani kweli unataka kumgadhabisha, basi anapokurushia shambulizi lake likali kabisa, nenda na uwatendee watu wengine mambo makubwa zaidi ambayo hujawahi kufanya maishani mwako. Sikiliza, kuna andiko linalosema usile fungu lako la kumi wakati wa majonzi. Unajua ni watu wangapi wacha kutoa wanapokuwa na matatizo? Unajua nini? Ikiwa umejitolea katika kutoa, basi eti kwa sababu umekosa kwenda kanisani kwa wiki mbili, haimaanishi hutahitajika kuleta matoleo yako yote unapoenda kanisani. Asanteni kwa kupokea usemi huo kwa njia nzuri. Wathesalonike wa kwanza 4. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Mstari unaofuata tafadhali. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kimsingi Paulo anasema, hupaswi kuwa na wasiwasi kwa ajili ya wale unaowapenda ambao wameshafariki kabla yako, kwa sababu utawaona tena. Hallelujah! Mstari wa 15. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tulio salia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Yesu anarudi. Amen. Sijui nyinyi, lakini kujua hivyo kumetosha kunipa motisha kuendelea mbele. Mathayo 24 mstari wa 40. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, muwe makini sana, muwe waangalifu na muwe macho, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Basi anasema, kimsingi anasema, ikiwa kweli tunaamini kwamba Yesu yukaribu kurudi, ni nini kingebadilika maishani mwetu? Kama ningekwambia andika hii, Jumapili asubuhi Yesu anarudi. Na sisemi hivyo kwa sababu hakuna mtu anayejua siku wala saa, lakini kama ningelisema hivyo, ni nani ungelimsamehe kwa haraka ambaye kwa sasa umemkasirikia? Ni nani ungelienda kufanya maridhiano naye? Je, utakuwa tayari kujinyenyekeza na uende kufanya maridhiano na mtu ambaye unafikiri kwamba anapaswa kuja na kukuomba wewe msamaha, lakini hajafanya hivyo? Basi kwa nini uendelee kungoja aje kwako? Nenda usuluhishe tatizo hilo kabla tarumbeta haijalia. Basi unajua nini? Kama kuna kitu chochote ambacho unajua unapaswa kufanya na bado hujakifanya, usikiahirishe. Ikiwa hutakumbuka kitu kingine chochote ambacho nasema usiku wa leo, tafadhali kumbuka kwamba ni wakati, mko tayari? Ni wakati wa kukataa mambo madogo ya kuondoe kutoka kusudi lako la hapa duniani, ambalo ni kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Amen. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.